Kwa sababu nilisikia mmoja wa hawa wadosi wetu hawa akisema ati kwa sababu yeye amezaliwa kwa nyumba ya kiongozi ambaye alikuwa anaongoza katika kiwango ya juu, anasema hii biashara hii ndogo ndogo hii ni takataka. So na anasema ati yeye haamini ati kazi ni kazi. Ati ile kazi anaamini ni ile ya kufunga tai kwa ofisi. Ati hii ya boda boda si kazi. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo kiburi mutawacha. Na hiyo madharau tutamaliza na uchaguzi huu. Mutajua kazi ni kazi.